uchomoze mwezi, na mwezi huo ndio uje utanke kwamba wewe ni mtume kweli. Hayo ndio mambo yetu tunataka Waislamu tuweze kuyajua. Mwezi utoe uchomozi, uje utoe kauli isikike na watu wote waliopo pale, sio sikike kwa mtume tu. Baada ya hapo urejee mchana ule ule wa saa 6:30, usiongezeke hata nukta, pale pale ilipoondokea uride pale pale. Yani mambo yote hayo, mzunguko wa mambo yote hayo, baada ya yote hayo wakija wakirejeshewa mchana, urudi vile vile ulivyokuwa. Fahamiana Waislamu, urejee kama ulivyokuwa mchana huu. Basi wale Waislamu wakaona leo shughuli ipo. Haya, ndio labda masuala lazima kama hatari. Masuala gani haya jamani? Abu Jahli akiwa na furaha kubwa katika moyo wake kuona kwamba hakika leo kijana katokewa. Ndugu zangu wa Kiislamu, yeye mwenyewe mtume, wallahi, kwa kusikia masuala makubwa kama hayo alikuwa hayako katika uwezo wake, alipata mshtuko katika roho yake juu ya kwamba malaika ashamwambia kwamba Allah ameshaweka jawabu zake. Uda ukatulizana kidogo, mtume katulia kidogo. Basi Abu Jahl ambaye vipi baba, una jawabu tuondoke? Naona kimya. Allah subhanahu wa ta'ala muda ule ule baada ya maluni huyu Abu Jahl kufanya istihza ile kwa mtume wake, basi Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na utukufu wake aliuchukua mchana wake na akauleta usiku. Na aliuleta usiku kama waliotaka waletewe, ambao hawakuwa na nyota hata moja. Hata kama mtu alikuwa na vazi jeupe kiasi gani, ilikuwa hakuna anayeweza kumuona mwenzake. Kitendo ambacho kilianza kuwakasirisha wale makafiri wa Maka na kuona hakika kuja kwa Habibu bin Malik imekuwa ni balaa kwa wao. Maana hayakuweko matarajio yao kwamba masuala hayo yatawezekana. Lakini baada ya kuona kwamba tayari usiku umeshakuja, unakiza kimetanda, wakasema sasa leo hakika balaa. Lakini Waislamu kwa wao wakiwa ni furaha kubwa. Muda mfupi sana Mwenyezi Mungu akalileta lile walilolitaka. Ulichomoza mwezi. Wakaushuhudia kabisa mwezi unachomoza kutoka katika mbingu ya Allah. Takbir. Na mwezi ulishuka mpaka katika ulipokuja katika usawa na kichwa cha mtume wetu Muhammad SAW, mwezi uligawanyika pande mbili. Upande mmoja ukakaa katika kuliani kwa mtume Muhammad, na upande wa pili ukakaa kushotoni kwa kipenzi chetu mtume Muhammad. Baada ya hapo mwezi ukarudi na ukajiunga kama ulivyokuwa, ukasema ana al-qamar ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Mwezi unatoa shahada ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumtambulisha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu wote wanasikia. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya muda mfupi mwezi ukaondoka. Hapo ndipo kilipokuja kiza kuliko kiza kilichokuwepo na kikadumu muda mrefu sana.
mpaka Abu Jeli akaanza kukasirika na kuleta matusi Muhammad, tuletee njana wetu kwa jasba kweli kweli. Hope women tanda. Jasho linatiririka. Tuletee njana wetu haraka kama ulivyokuwa Waislamu. Kimya. Habibu bin Malik wakati huo anakaa tu na kuushibisha moyo wake iman ya kujua kama maneno haya hakuna binadamu yoyote anaweza kuyajibu isipokuwa aliyefanya hivi ni Mungu wa haki kweli. Na huyu bwana ni mtume huyu, kwenye moyo wake anaanza kuulea moyo wake kiimani imani. Kadri ya muda ulivyokwenda, Habibu bin Malik ilikuwa moyo wake anasibitika katika kuisibitisha imani. Baada ya kelele nyingi za Malon Abu Jahl kwamba sasa hivi watu hawasubiri ushahidi, wanasubiri njana mngazo mngazo wakimbilie vijumbani kwao, ndicho hicho tu walichokuwa wakikusubiria. Mungu akashisha rehema zake akaoleta mchana, wakautizama ndio kama walivuondokea mchana. Basi Habibu bin Malik bila kutafuna maneno amwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Malon Abu Jahl wakati huo anasikiliza yale maneno. Baada ya hapo Mtume Muhammad SAW anamwambia juu ya kwamba umeshatambua kwamba mimi ni mtume wa Allah na Mungu ni mmoja tu peke yake, nataka nikuhabarishe na jambo jingine, jambo ambalo hawa wote waliopo hapa hawalijui jambo hilo, nataka nikuhabarishe. Habibu bin Malik akaweka masikio yake vizuri ili ajue ni jambo gani. Akamwambia huko nyumbani kwako una mtoto wewe ni mlemavu, mtoto ambaye tokea umezaa mtoto huyo hadi leo hii ambapo kameshafikia baligh, ni mtoto hakiki yuko ndani na ni mlemavu. Mtoto huyo yuko ndani tu huyo. Sasa basi ninachokuarifu, utakapoondoka hapa kuelekea nyumbani kwako, mtoto wako atakwenda kukupokea kwa miguu yake mwenyewe akiwa ni mzima kabisa. Tumsalieni mtume. Waislamu, jambo hilo Habibu bin Malik hakuaga, akakimbilia nyumbani kwake ili kwenda kudhibitisha na hilo ni kweli, kwa sababu tayari anajua kwamba mtoto huyu alijuaje Muhammad kwamba mimi nina mtoto mlemavu. Wacha nende, wakati anatokeza tu na msafara wake aliyokwenda nao pale, Waislamu, anamkuta mtoto yule anakuja kwa miguu yake na kumsalimia baba yake na kumpokea. Machozi Habib bin Malik akalia kwa kilio cha furaha. Takbir. Jambo ambalo lilimfanya Habibu bin Malik andaye zawadi ya ngamia wapelekwe kwa Mtume Muhammad SAW kama zawadi yake. Akatayarisha ngamia saba wazuri sana waliokuwa ni wajua tena ngamia wa falme, hawajungwi jungwi ovyo ovyo. Bas Habibu bin Malik akawatuma wafanyakazi wake waipeleke zawadi ile kwa Mtume. Basi wakati wanaingia katika mji wa Maka, wanamkuta maluni Abu Jahl. Kaambia, mwenda wapi yenyi vijana? Kamwambia, sisi bana tumetoka Sham, tunakuja katika mji huu, tuna shida na kijana mmoja anaitwa Muhammad bin Abdullah, na hawa unawaona ni zawadi kutoka kwa Habibu bin Malik kumfikia. Leteni. Akawahozi ngamia wale na akawaambia, mwambieni huyo bwana wenu salamu sana,
kuja hapa nikankaribisha akanilia vitu vyangu akaondoka sini yake. Nisalimieni huyo. Kwa hiyo hapa na ja Muhammad wala nini, wekeni hapa. Akawa hozi ngamia wale. Na akawaamrisha wale watu wakati wanashangaa, akawaambia vijana hebu washughulikieni hao. Ndio mambo ya kifalme. Washughulikieni. Kwa hiyo wale wakakimbilia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumetumwa na Habibu bin Malik ili tuje tukupelekee zawadi ya ngamia, lakini maala asaf shadid, masikitiko makubwa ambayo tunayo, tulikutana na kijana mmoja anaitwa Abu Jehli, huyu amewachukua ngamia wako. Akimwambia nendeni kamwambie Habibu bin Malik kwamba mzigo umefika. Sio na wasiwasi. Akarudi akenda zake. Wakenda zao. Wakati wanarejea, Mtume alikwenda kwa ammi yake Abu Jahel. Kamwambia, ya ammi, nilipata taarifa kwamba kuna ngamia hapa wametoka kwa Habibu bin Malik kama zawadi yangu. Ami, jambo hilo ni kweli? Ami, hilo hakuna. Hilo itakuwa kumdanganywa tu, ile hapana. Wakati ngamia wapo, niliambiwa kwamba kuna ngamia saba, hao ni zawadi yangu kutoka kwa Habib bin Malik. Na kwa mtazamo wa chapchap itakuwa ni hao hapa. Akamwambia hakuna. Akamwambia ami, acha masihara yako hayo. Akamwambia kweli? Akamwambia basi kama ni hivyo, acha tuwaulize hao ngamia. Tuwaulize kama itakuwa ni wako, ami yangu utakaa na ngamia wako. Kama ni wangu itabidi nichukue. Anaanza kujiuliza huku akifikiria. Usiku ulikuja, anaanza kuyakumbuka masuala yale. Shinda ngamia kusema ni basi, itakuwa ni jambo la hatari. Wakakusanyika tena watu kwenye kijiji, wakapigiwa upatu wakusanyike katika ghafla ile. Wakati watu wanapata taarifa ile, wengine anambia hapa hapana kutoka, kwa sababu huyo anaanza kutafutia balaa nyingine. Lakini wakaidi wabishi walikuweko, wakatoka kwenda kushuhudia hilo, kuonekana kwamba je, ngamia watasema kweli. Wakati Mtume anajiandaa kuuliza, ngamia wanaacha kula majani, wanaanza kumwangalia kwa heshima Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaongoja bora bana. Naona wacha niulize mimi kwanza. Ngoja. Huyo ni Abu Jahl. Anaambia enyi ngamia ni, hivi nyinyi ni wangu mimi Ibn Hisham au ni wa Muhammad Usman? Ngamia wakarudi kula majani yao. Wakiwa habari hawana. Asiende kwambia au hawasemi. Nilikwambia usikapoteza muda, hawa hawana la kusema hawa. Akamwambia sawa, je, sasa waniruhusu nizungumze nao? Ngamia wanakula majani. Akamwambia uliza. Mtume anajitayarisha. Ngamia wanaacha kula majani, wanaanza kumwangalia tu kama ngoja subiri kidogo. Ikawa mchezo wake ni huo huo, mpaka mara ya tatu watu wa kijiji wakamwambia, sikiliza bwana, ushauliza mara tatu, tulia. Tumsikilize kwanza ngamia akiulizwa maswala na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Tulia. Mtume akaambiwa, lete vitu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza kwa kusema, assalamu alaikum, kuwasalimia ngamia. Basi ngamia wanaitikia kwa heshima, wa alaikum salamu ya Rasulullah. Ngamia hao wanaitikia kwa heshima, tahiyat li mubarak, kumfanyia kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, angalia mapenzi ya Allah yalikuwa makubwa ngamia. Na usishangae, kwa nini unashangaa kusema kwa ngamia? Wewe unaanza kushangaa kusema kwa ngamia, ujishangae wewe mwenyewe. Mwanadamu kama sisi ambao Mwenyezi Mungu katujaalia, tuna matundu mangapi tulionayo na maneno yetu ameyatolea mdomoni ambayo yanyepasa. Hii ni sauti kama sauti nyingine.
vile meno yana challenge maneno yetu yafahamike, lakini kuna njia nyingine ambazo hakuweka meno. Allah hutoa sauti takbir. Kuja kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kutokana na muda hiki kisa leo tutakisimamisha hapa hapa. Kwa nini tukisimamisha hapa? Kwa sababu ajamaa shababu ambacho ni chuo kichanga sana kimeanza tarehe za juzi juzi tu, ambazo ndio ambao hii ni shughuli yao ya mwanzo kama tunaoishuhudia. Mtakuta mapungufu mengi sana walimu wetu. Mengi sana mapungufu mtayakutia katika jamaa wa shabab. Na ndivyo uha mwanzo unavyokuwa. Sasa kama hiyo ndio hali, tunasema jamaa wa shabab, mwalimu wangu kule amenitaarifu kuniambia kwamba ni muunganiko wa madrasa mbili baina ya jamaa wa shabab na khulukati rasuli, ambayo khulukati rasuli makao yake makuu iko pale pale, watu wengi wanaifahamu. Lakini kwa sababu ya jamaa wa shababu na khulukati rasuli, walimu na mujitama amujitama alkhairat wa kweli na kweli, tumeona akina mama muda mchache wamejitayarisha za kutosha, kutayarisha sare zao kwa ajili, tumewaona jinsi walivyopendezesha shughuli hii. Sasa tunataarifu kwamba nguvu hizo hizo za jamaa wa shababu ambazo mmeziona hapa zitafanyika tarehe 7 mwezi huu huu nguo huu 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 katika viwanja vya khulukati rasmi. Napenda niwataarifu kabisa Waislamu kama huu ndio umoja wa jamaa wa shabab, kwa wale waliokuwa bado hawajui wanaona tu juu juu, kwamba huu ni mwanzo, lakini wataandaa tena shughuli kubwa tena kwa furaha kubwa mfungo huu huu kabisa. Kwa hiyo ikiwa kuna kwenda kwa babu naende, wa ila hadha qadri yakfi, wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, ya Allah.
الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله Thank you.
Jamaatu Shababa, Jamaatu Shababa. Wewe lendo mwenye shughuli uje uwakilishe baba mbali zako ziko changa lakini na wewe utanikurupua utakuona tu.
baada ya mja kunena Mungu anani kitendo ndio sisi tukaona chuki tuziweke kando kunenda Mungu anani kitendo ndio sisi tukaona chuki tuziweke kando ada ya mja kunenda Mungu anani kitendo ndio sisi tukaona chuki tuziweke kando Chuki tuziweke kando Hata ya mja kunena Mungu anani kitendo Ndiyo sisi
Shamsia. وشعيب تنبوبا موسى علي دا مديانا وشعيب شعيب بن ميمة موسى علي دمديانا وشعيب بن ميمة الله سيدنا وأوليزني إني وأنا وفيوني إلهم توا دنياني نفيمو يا رانجياني الله
Bye.
ili kuwa kwanza kupata update zetu mbali mbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.